Juhudi ya kuleta amani katika kaunti ya Marsabit zimepigwa jeki leo hii na shirika la miradi wa maendeleo wa Umoja wa Mataifa UNDP wakishirikiana na serikali ya kaunti kuwapea pikipiki vijana 70 ambao watakuwa balozi wa amani katika kaunti hii ili kuendeleza mpango wa amani haswa kwa wanaoishi mpakani mwa Kenya na Ethiopia. Akiongea katika hafla hiyo, mkurugenzi mkuu kutoka shirika la UNDP Aden Abkula ametaja kuwa shirika hilo linapea amani kipaumbele inayoyumbishwa na ukosefu wa usalama kutokana na migogoro ya mara kwa mara baina ya jamii zinazoishi mpakani. Aida Abkula ameshukuru viongozi wa jimbo hii wanaoshirikiana na UNDP kuleta amani. Na sio kiasi hii peke yake, pia tuna mengine mengi marufuku ya usalama tuliyopata. Pengine hayo tutaangalia siku nyingine. Vile mumepewa vifaa hivi leo, ujio ya kwamba vifaa hivi umepewa ili ueneze usalama na utulivu katika kaunti yetu. Nini ni ambassadors wetu sasa wa kueneza usalama. Kwa upande wake, naibu wa commissioner kaunti wa Marsabit Patrick Mreri amewahimiza vijana wanaonufaika na mpango huo kuzingatia kanuni za barabara. Ameongeza kuwa serikali itaendeleza shughuli ya kusajili pikipiki hizo. Mambo ya kubeba wakora na mambo ya kupatia watoto wa ndogo. Unakuta mtoto wa 10 years anaendesha pikipiki na ameoverload. Waje hata kujibeba yeye mwenyewe, amebeba watu na hii pikipiki unapata imebeba watu watatu ama wanne. Njia nzuri ya kutumia hizi pikipiki, kuweza kupunguza ajali na kuweza kuhakikisha kwamba asitumiki kwa kufanya uhalifu. Yale ni watu wanaoperate boda boda bila number plate. Sijui kama huwa wanatoa makusudi kuweza kujificha ama huwa hazijakuwa registered. Kwa hivyo ningewaomba kabla mjaingia kwa street, muhakikishe yuko na number plate, muhakikishe ya kwamba mnatii sheria za barabara. Nikiripotia Shajara ya Radio Jangwani, jina langu Mark Dida.